Na sasa twende tukaangalie top 10 plays za wiki hii. Asante sana kwa kutazama kipindi hichi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Unaweza ukaifollow hiyo button hapo juu, ukaclick, ukawa umesubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata kila video ambayo tunaipost kama Basketball 255. Asante sana. Ila pia usisahau kucomment hapo chini. Nini tukiongeze? Nini mpira wa kikapu uweze kufanya ili uweze kuwa bora zaidi? Nini kifanyike ili tuweze kuvutia wadhamini wa kutosha katika mchezo wetu wa kikapu? Asante. See you next week.